Tangazo, tangazo. On Monday, as we all know, in Nairobi kutakuwa na maandamano. Baba amesema. Na baba akisema, baba amesema. So, mimi niko hapa kukuambia, kama on Monday si lazima ukanyagishe mguu wako Nairobi, mjini, city center, please don't. Please don't. Hakuna haja uende, alafu, tia gasi rusho ikuje ikung'oe macho. Ha, utaambia watoto wako nini? Uliko umeenda kuandamana? Wacha nikwambie, kama si lazima on Monday ufike tao, because tunajua tu, wanasema itakuwa peaceful. Yeah, sijakata, itakuwa peaceful. Lakini wacha hiyo peacefulness tuifuatilie, tukiwa nyumbani, tuifuatilie kwa TV. Me, I can never risk going on Monday tao, siwezi. Kama si lazima uende tao, please don't. Yeah, please don't. Na kama lazima uende juu, kuna watu wenye lazima wafike job. Make sure that you are within the area of your work. Hawendi mbali mbali ama uko kwa street unarenga renga tu. Yeah? Make sure uko within your area of work. Otherwise, bro, utarudi kwako bila macho. Alafu unajua watu wa FFU, fanya fujo uone. Me, I fear those guys. I can never. I don't like even seeing them on TV. So you can imagine what will happen to me if I see them live live. Akiwa live in a faint. Mimi hao majamani na waogopa stakangi. Not me. Kindly, on Monday kama hauna kazi ya kufanya Nairobi, peka tu mtaani, chill bro.